Wassalatu wassalamu ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil ma'il Abdullah bin Asri ahsanuhum khuluqa wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia jioni hii ya leo tumekusanyika pahala hapa patukufu Manzese katika viunga vya madrasa Rushdi. Mwenyezi Mungu awabariki wenyeji wetu, tusemeni amen, na awafanyie wepesi katika kila zito linalowakabili, lakini wao na sisi Mwenyezi Mungu aturuzuku Ramadhani. Tusemeni amen. Maneno kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku zote yanakuwa ni mengi, kwa sababu yeye mwenyewe ni mwingi mkamilifu. Ukitaka kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi jikubalishe kutabaruku katika moja ya sehemu za maisha yake au maumbile yake, lakini sidhani kama utaweza, hususan sisi tuliokuja huku Aqsal Biladi, huku mwisho mwisho wa dunia. Ni vigumu, kwa sababu hata waliotangulia katika zile kurunu ilmu fadhala, nyakati bora, pia wao wenyewe walikiri kushindwa kukamilika kumtaja na kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Imam Ali al-Hajj rahimahullah: wa la tafannu lil wasifina biwasfihi yafnanna ma wafihi ma lam yusafi, kwamba pamoja na kutofautiana mahodari wa kusifu katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sifa mbalimbali, pamoja na kutofautiana kwao, basi zama zitakwisha kwa fihi na kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma kuna mambo mengi damu yuswati bado hayajasifiwa. Kumswalini Mtume Muhammad, kwa hiyo watu watakuwa wanadokoa tu kidogo kidogo kwa kiasi. Bwana mmoja aliwahi kushika kalamu iliyojaa wino mzuri na kitabu chenye karatasi nyeupe, lengo la kukusanya vifaa viwili hivi naye aingie katika daira na zumra ya wale waliomtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akataka yeye aje kwa namna ya kipekee, kwamba asifu sifa ambazo bado hazijaguswa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisa kinasema muda ulikuwa mrefu, zama zilikaribia kumwishia, kwa sababu kila alipokusudia kuanzia akakuta wenziwe ndipo walipomalizia. Kumsalimu Mtume Muhammad pale alipoona kwamba mimi nianze hapa, wenziwe ndio zamani wameishilizia pale, labda niwele akakuta mtu kumwambia lakashahrun mudaajun bisawadi. Kishasema mtu kwamba unazo nywele wewe zilizotilika weusi, sio nywele nyeusi, nywele zilizotilika weusi. Ndiko tuko darasani tungezungumza kidogo, lakini muda hatuna. Nini nywele nyeusi
tofauti na nywele zilizotirika weusi. Akaacha kwamba nywele mie basi siwezi, zishatajwa na mtu kiufundi, na kashaaru muda ajumbisawadi. Labda macho, akamkuta mtu tayari zamani kishataja macho, tena akataja kichwa moja, lakaainu mukahalu la bihuhulin, kwamba wewe Muhammadin bin Abdillahi sallallahu taala alaika wasallama una kichwa liliopijika waja, lakini si kwa waja wa kijiti na jiwe. Basi kila akasema nasimita sikamboni, kamkuta mtu kamwambia wajabinun yazulu minhu dhalamu, wewe Muhammad sallallahu taala alaika wasallama una mboni inayoondosha kiza. Yani macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa yanaondosha kiza, akiingia pahala kwenye kiza akifungua jicho kuna waka. Tuna macho ukitizama umeunguza, tofauti ya sisi na Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitizama kitu kina nawirika, mimi na wewe tukitizama hata kamera hizi zinaungua namna ya husda. Wataalamu wanasema husda imefikia hivi sasa hivi zama tunazoishi sisi, hata ukikuta watu wawili wenye husda kali wamekaa wanatizamana, usithubutu kupita kati, utaungua na unakufa pale pale. Soma vitabu. Umeelezwa? Basi kila alichotaka kumwelezea bwana mkubwa huyu kwa kuwa tayari semaji ishaelezwa. Unajua alisemaje? Baada ya muda kuisha akasema, waghayatun badri fi ulaka bitidau laita shi'ri ma qalahu shu'ara'u, waghayatun badri fi ulaka kafu yake Mtume, waghayatun badri fi ulaka bitidau laita shi'ri ma qalahu shu'ara'u. Nasema na mwisho wa kukusifu katika matukufu yako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mwanzo. Umeelewa? Maanake kila alichotaka kukiaza yeye kutakisha malipo. Basi akasema laita shi'ri ma qalahu shu'ara, na mimi nasema kama alivyosema wenzangu, kitabu chake kwa kalamu akagawa. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asifiki vile tunavyoona sisi. Sisi tunatabaruki kwa sababu sisi tupate faida kwa kuingia katika zumra ya kumsifu, lakini sio kwamba sisi tutaweza kumsifu ndio tumemsifu. Bwana mmoja katika watu wa kasida, kasida atalo kusema, idha madahtu muhammadan biqasidati falaqad madahtu qasidati bimuhammadin wasallim kwa Muhammad. Yani pale ninapojitokeza kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kasida yangu iliyojaa makamu na vina vya kukolea, ndio nimeisifu kasida yangu kwa Muhammad. Ile kasida haina uwezo wa kumsifu Muhammad, lakini nimeipamba kasida yangu mimi kwa kumsifu Muhammad. Kwa hiyo yote tunafanya kwa kufanya sisi. Kwa hiyo tukikaa kama hivi, tufanyeni tu, tutabaruku. Sikiri hapa tushoku hivi. Hata hivi tunafanya kwa kufanya sisi, wala hatufanyi. Kasuma wazi, majitu baba kamalihan baldaian wa minal marihi tafarruun wa du'a'u, sijaujia mlango wako ewe Muhammad kwa hali ya kukusifu, sina ulimi wa kukusifu. Kweli ndio nasema katika kasida yake ulitaduda, ulitaduda falkainatu riyau wa famu zamani tabassumun wa sanau. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sijaujia mlango wako
eti nataka kukusifu, sila umeme huo. Mimi Ahmadi Shauki huku kabisa mbali, mbali. Lakini mimi nimekuja kukuomba. Vile nimekuja na kafuta yangu, lengo langu kuomba. Lakini sitokueleza kule kukuomba ila nikusifu ili nipate na chakula. Na hata sisi tukue hivyo hivyo. Ukitaka kumpiga mtu kigongo aka Mzinga, unaanzia mbali. Bwana wewe ndio tunapigwa kwa mazese. Kuna mtu anakupatia kitu nini? Mwisho kabisa, lakini mzio mimi sio kizuri leo. Nataka tutoe mambo. Tumsalimie pia Muhammad. Sisi tunachokifanya sisi hapa tunajigaragaza garagaza, lakini kuna mambo yetu baadaye tuombe Mungu kisa kama hii. Situasi. Sasa tukame walini kurugu mechi. Sina ulinzi wa kumsifu. Ila tukumbushane. Katuletea nini? Sallallahu alaihi wasallam. Nataka kukati. Katuletea? Mimi. Kwa sababu Mtume amekuja kutunukuu. Sallallahu alaihi wasallam. Tena maneno haya kayasema nani? Mwenyezi Mungu. Subhanahu wa ta'ala. لقد جاءكم رسول من أنفسكم مصدقٌ عزيزٌ عليه ما عنتم حريصٌ عليكم بالمؤمنين رءوفٌ رحيم. Lakad jaakum rasulum min anfusikum. Katika kiraa kingine min anfusikum. Kisha namsifu mwenye. Wala nasema mtume hakuja kusifiwa. Wala mkosi ya Mungu. Hizi zote hapa kwa nahawi ya kusisi ya kirumii. Lendo kondogo. Ni naati tuku hizi. Sindo sifo. Naati maino. Wengaruna. Sindo sifo. Tokuda sheikh na ndegu zake kama marani ya simba. Na kumbe mtume ya sifu. Kwe ujiwi. Ujui, mtume ya nabaya. Lakad jaakum rasulu. Sasa. Tena, kusema lakad jaakum rasulu. Kwa, nalama ya. Lakad jaakum rasulu. Ndando kukanya katiwa apa. Lakini ndafte mimi yotanwini tamini ya. Lakad jaakum rasulu. Sasa huyu, mtume yote. Shukamu. Mtume huyo. Dizun. Alayhi. Ma bintum harisun alaikum bil mu'minina raufun isha rahim. Iyo yudhi mi naati iyo. Salim tiyo Muhammad. Awa, naati. Sawa sawa. Mwenye sinwa sawa. Kadiyakum rasulun. Kya'a. Mwenye dikasani lo. Kya'a. Nifiru lazim. Sasa, watu walosoma herufi za kiarabu au sarfa. Jaa ni fiilu, ambaye ni kinyume cha fiilu, mutaaddi. Na lazim la fiili, lazim haina haja ya, haitaki, maful, haya abushia kwenye maful. Na kadiana kum, ndio sasa, kwa sarfa zetu za matunambinari. Kilipo, na kadiana ilai kum. Ya Mungu ondosha ila angechelewa. Sallallahu alaihi wasallam. Wakati kusoma makakatu. Ile lakad jaa ilaikum ndio sawa. Lakini imeondoka ila kwa sababu angechelewa. Na mtume alitaka haraka tuokoe sisi wa lazima. Tupo. Lakad jaa kum. Hapa ya imekalifu mpango wake. Lakini siole. Vidarasa vidogo dogo utaona hilo. Weka kule ya juu ya juu. Ujui wewe. Kule unakwenda huu. Magato atajifia ona kaa. Sio. Uipati. Akajia akum. Tokoza na kupasi. Kebana karunda kata. Kaitafute kesho mwenye. Akajia akum. Sio lakajia وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي كِشَ إِنِّي فَلِهُنِي وَفَقُلْ إِنِّي قَلِبُ إِنْجَيْنِي فَقُلْ إِنْجَيْنِي كُوَمْ بَالِي كَلِوَا
Ibu ibu juga tidak ada kita. Saya membaca saya mempunyai ikhlas, tena aku pendek, na wewe mwe na ishima mbele yake, ndo akupe siri hiyo. Inaweza kuwa anakupenda, wewe ukawa huna ishima, akupe. Aswaliwe Mtume Muhammad. Sasa, akiulitu, akabiaka kumu, rasulunu, min, anakusikupnake, siyo jini, siyo shetani, siyo malaika, the person like you. Ni mtu mwenzeni. Mimi manake anaingilika, anazoeleka, anaweza kuja naye kasusi, utakaa naye kiwanjani, ndio min anfusikum. Ikiwa min anfusikum, kutokana na wale wa bora wenu. Sasa mtume huyu azizun alaihi, hapo sanaza kutoka tofauti yake. Azizun alaihi ma'ani. Linamtia tabu sana yeye, linalokuumize ninyie. Kuna mtu wa hivyo. Kwa maana umwa mimi, hospitali unakwenda wewe. Mtu wa hivyo yupo. Waisha kwa mwaka. Nimeamka mimi na jipu, uchungu unaona wewe. Hapuna. Sisi mana akiamka mwaziwa na jipu, wacha mkumbulize. Pole sana, huku unakuna. Pole. Sisi kumbukie. Mtume Muhammad alikuwa anaumia kweli. Azizun alayhi ma. Huko kuna mtu alifanya ma ile ma maana yake. Ma. Azizun alayhi ma. Azizun alayhi. Qur'ani tamu kisoma hivi. Azizun alayhi ma. Alafu amekuwa yote, sio yote ya maana na yasiyo kuwa ya maana ya kukuumizeni Mtume na kukuumiza zaidi. Kuna mwingine pia Mtume vinamchoma. Kuamka tu wewe una hela, anaona taa. Mimi ukiamka wewe una hela, mimi nakukimbia. Na ukitokea naanza kutafuta majibu kabla hujaniomba. Yani nakutayarishia kigongo hicho, wewe umejipanga kuniua. Ninakutazama na vile ninayo mantiki. Ukianza tunapanga hii mukadima, subra inakuja, shukra na tija anakuamini. Nimekufa. Sasa hivi tukaja mtume, maana siku hii nikaambia bwana, nienda katika maudhui moja kwa moja. Stori ya mistaki. Nataka nini? Lakini sasa kaja wapo. Kila kiongea ndio huyu. Leo nitampa buku mbili pia na mtoto. Mimi sasa nikimpa mtu 2000 na msaidia nini wewe kwa nawe zote? 2000. Ndio mimi mtu sasa na ifo. Aile, aiwekea. Mtume ya kwa hiyo. Siku moja, nilipiga kishindo Madina usiku. Watu wakatoka. Kuelekea kule, tulipofika kile, unafika kule unakuta mtume anarudi. Hamna chochote, hamna chochote. Nende ni kalami, nisha fika huko. Tumsalia Mtume! Kishindo cha kulisha. Mtaka watuwa. Eti wanatoka, wanapenda kule. Hamna kitu. Mi natoka huko kwa mna kitu. Shamali za mimi. Sasa hivi. Mkeo na mkeo. Nenda basi. Mwanamke sio ni mwanamke aende. Nenda, nenda. Kisu na kuwewe na ugeende. Tume ya kuwewe. Aliwai kwenda yeye, Madina nzima. Inafika kwenye tukio mtaya na rugi. Kama ya nende mkala, nende mkabu. Azizu na aleku. Harisu na aleku. Anafufa na mafanikio yenko. Harisu? Hirsi yapa ya mafanikio. Na unatame, mbaka leo bado uko vile vile. Ndiyo mwenina, kisa sasifu hapa kususu. Kwa umini sisi, wakufu, sasifu msuri. Wakufu. Kisha, hizi ni sifu mbili za Mungu, amepewa hiyo. Mwenyezi Mungu ni rakufu, Mwenyezi Mungu ni na? Kuna rahmani na
Sheikh Rahim ni kubwa kuliko Rahman, ndio alopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Ile Rahman ile kafiri yumo, sawa? Mlevi yumo, mzinzi. Kama unaona kuna watu wanatembea tembea, lakini mwizi mkubwa Rahman kasaidia. Mchawi Rahmani nimesaidia. Ana roho mbaya Rahmani, lakini ndani ya Rahimu hawaingii waongo, hawaingii wachawi, wazinzi hawaingii, hawaingii. Ile ni sifa, basi ile kapewa Mtume Muhammad. Kwa nini sio tunabarabara na huyu ndio mtu wetu? Nakaa chini. Kwa nini unapata? Na ndio mtu wetu. Dunia yote imechafuka sasa hivi kwa sababu hatujaita amali na kuizingatia aya hii. Sifa hii, aya imekuja na masifa na tabia nzuri. Sisi tunapata dhiki kwa sababu kuna tabia mbaya. Tusiogope tabia zetu. Rudisheni nyuma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anapokea wahi kwa mara ya kwanza kule kutoka kwa Gabunini kule. Jabal Nur, ile pango linaitwa. Ile jabal lote ndio Jabal An-Nur. Ile pango Garu. Wakati anatoka kule kishaonana na Jibril na alimfungua sungua, karudi na homa. Karidi. Unajua maana yake? Analisi kakutana na kibwengo, hajawahi kumuona yule. Ile ndio mara ya sasa hivi tatizo na nini, na kule ni mapangoni ya mtoto kishakutana nani kibwengo shetani. Zamiluni Nasiruni mpaka kwa mkeo na Makadija. Mungu wa Ibrahimu, nini mume wangu asimekuta na kifaa Zamiluni nifunike. Mama yule ambaye achi wala tahzan kalla la yuhzika Allah abada, kakataa mwanamke. Abshir, amefurahi mume wako, usihuzunike, haiwezekani. Mungu hawezi akakukosesha nusra wewe ukakutana na vigwengo. Wewe unapokujua uwezi ukakutana na jamani hapo ni Khadija, wala hajui kama huyu ni nani. Anajua ni nani, ni mumewe. Lakini akili ya yule mama inakufundisha jambo sisi. Haiwezekani kwa namna ulivyo wewe Mungu aweze akakuposesha. Anataja sababu za kufanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiweze kukutana na mashetani, wachawi, wanga, ibilisi na hasidi. Namtajia sifa hizi. Cha kwanza, inaka la tasulur rahim, huwa na tabia nzuri ya kuunga udugu. Mwenye sifa ya kuunga udugu hawezi akakutana na jini, hawezi akarogeka. Ya pili, watasku hadisa, wewe unasema kweli, uongopi. Mwenye sifa ya kusema uongo hawezi akarogeka. Ana haja kwenda kwa mchawi, kwa mganga wala nini, ule mkweli. Mchawi haumpati, kibwengo hampati. Cha tatu, watahmilu lkalla, unajibebesha mazito ya watu. La nne, watukrimu kwa rushwa, unasaidia wageni. La tano, watuimu ala nawahili dhari, majanga ya dunia wewe unaongoza. Sifa gapi? Mwenye sifa tano hizi hapati baya hata siku moja. Na katini sasa, kwa hivyo hapo kwenye uongo, hapo uongo tunaubadilisha jina, sio hizo inaitwa shule darasa. Sikia mzee, nimemsomesha hadi mzima, saa nyingine imamu kama mmoja atakuja nalo darasa la kutosha, lakini tamuongopea mpaka Yeah. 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 Yeah.
zako. Umeelewa? Nimekusomesha. Jamaa tuache uongo. Utizame tuache uongo. Huku mwana mtu na wallahi nyingi. Ndio huyo huyo. Kawa tu. Wallahi. Sasa wallahi yapi inahusu nini? Wallahi. Au inshallah. Tengi ya katika filu wapi. Inshallah, yana. Uongo huo umemtawala. Inshallah kuanzia sasa hivi na baadaye. Inshallah yana imekuwa hapo. Inshallah basi. Inaelewa vizuri. Kama nachekesha hivi, lakini natoa dawa. Ulimwengu leo umezama kwa sababu hizi. Hatuna hizi sifa. Sisi kabla ya sisi walikuwa maswahaba. Walikuwepo na walifanikiwa. Akakaa chini kabisa. Namtajieni Saidna Abu Bakar. Saidna Bakar mwanzo wa Uislamu naye alipata tabu. Hakuwa akiabudu vizuri pale Maka. Ile safari ya kwanza ya Hadha Shaini naye akahama. Yeye alitoka peke yake. Ndio. Jiani alikutana na mtu anaitwa Ibn Darna. Harith Ibn Yazid. Harith yel kwani Said al-Habashi na alikuwa ni jirani wa Said Abubakar. Unakwenda wapi? Abubakar unakwenda wapi? Akasema akorajani au nimefukuzwa kwa sababu mimi Muislamu, watu wangu wamenitoa. Sasa akasema uridu an asiha fil ardi fa a'budu rabbi fi sababiyah. Nataka nitafute pahala huko sehemu nzuri ambayo hapo nitaweza kumwabudu Mola wangu basi na bugudha. Ibn Dahna alikataa. Kama vile nisumbuka. Ya Aba Bakar la yukhraj wa la yukhrij. La yukhraj wa la yukhrij. Jaribu tamu. Misuluka mfano wako wewe ninavyokujua Abu Bakar wewe ninavyokujua hawezi kumtoa mtu wala hawezi kutolewa. Hawezi kufukuzwa wala hawezi kukataa. Kwa nini? Katajana ya matano ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu wewe tasiru rahim wa tasiru haditha wa tahmilu sabah wa tuquri dhaifa akasema wa tu'inu ala nawati hakika. Hapo sisi tunapata tabu, tunasema ma alaina illa albalaghu mubin, kwa sababu tunampenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabia zetu baya. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.